Hivi kuna na wale wale zile afu amefanywa ukatili akauawa. Nimeweza kufika hapo kwa site, nikakuta mwili kweli, mwana aliuawa kinyama sana, akamjuzwa vijiti miti kwa upande wa anus, aliuawa kikatili sana. Kitendo hivyo tumeweza kuripoti kwa polisi, hata tumepata ujumbe kwamba wako njiani, watakuja ili tuweze kufanya kuchukua mwili na kuweka pale mochari, na investigation pia iweze kufanywa, na wale ambao watakaopatikana walifanya kitendo hicho, basi wataweza kuingia korokoroni na sheria ichukue mkondo wake. Asante. Tukaona mwili umewekwa barabarani katikati ya barabara ukiwa una majeraha mengi tu na dhuluma nyingi za kimwili zilitendewa, maanake ulikuwa hauwezi kutambulika. Mimi mwenyewe sikuweza kutambua kwa sababu ulikuwa umefunikwa na madamu, sura zimeharibika. Basi kunde tu ndo tukapata kitambulisho hapo kando kimewekwa kwa majani. Na tumeshangaa kupata kwamba mtu anauliwa kwa barabara. Haki inachosha sana, kwamba ukosefu wa usalama kwetu sasa imekuwa ni tisho sasa kama Sagara.